Sokwe namna gani? Ndio naamka mimi naenda kazi hapo shule. Na sasa mimi na mama watoto tunasema asanti. Sema asanti KET. Thank you KET. Kenyan American Tracker. Eh, sisi nakupata breakfast moja murua na mumunya chai na biscuit. Eh, bwana sisi tunashukuru. Kijana amelala. Eh, bwana, thank you very much. Sokwe, mtu yangu, mimi nasema asanti, alafu mimi sahi, mimi hapana dereva ya malori. Mimi ni student, nafanya hapa kwa Human Anatomy Lab ya University ya Nairobi. Kwa hii tunadeal na wale wameendaenda. Naweza kuonyesha sample, sasa kama hii. Hii hapa hii ni mfupa ya nyani, hii ni mfupa ya sokwe. Hatari. Hatari sana. Sasa kitu kama hiyo. At the moment, tulipwi. So that's why the 10K meant a lot to me. Thanks a lot, bro. Na God akuzidishie. Strong.